So, mambo ni mengi na muda ni mchache. Machungwa pia ni mengi kwa at least you say something. Kila mtu mmoja mmoja. Mwenye ako na jambo aseme tu. Ya kuja hivi. Kuja hivi niangalie mimi. Niangalie. Ngoja na tusetie face. Ya nataka kuja hapa. Hapa nyuma yangu ni wanachama ODM. Jua inazima ikakuja inazima ina. Nipiga mangoja sana. Jua na kidogo. Eh? Kidogo. Eh, tuko live. Mama mna mnatashift. Gani? Mwende close up. Tuna gani cha party? Nani? Nani Gideon. Kwamba party leader vile anavyosema kwamba bedroom yake ni ODM. Na ni Busia. Ageweza kupatia ambao kiongozi wetu ambao governor tuko naye ambao tunampenda Paul Nyongeso Otuoma nafasi ya kusimamia nafasi ile ambayo imeachwa wazi na Wycliffe Ambetu Pera ambaye alikuwa deputy party leader, na tumesikia habari kutoka kwa watu wa Kakamega wamekuwa ameshatusupport, watu wa Vihiga wametusupport, Bungoma daktari amekuwa Bungoma wakati kuna shida Bungoma, Raila Odinga alituma daktari Nyongeso Paul Otuoma Bungoma kwenda kutengeneza. Tuanzoya watu wanasema Otuoma akuwe deputy. Sasa sisi watu tumesha tuamua kama watu wa Busia, tumekwamba akipatiana nafasi kama deputy kwa Paul Nyongeso Otuoma, chama itakuwa imara. Kutoka Kisii awasilie sana, wameshapewa nafasi. Una ukiangalia Simba Rati, yeye hajasema nataka. Na tayari Mbadi ametoka mali pale kama ametoka katika NL yenyewe ya Nyanza. Na Nyanza ilikuwa na chairman. Sasa Mbadi anaweza pata kuchukua chairman. Sio nataka deputy party lina peke yake, hataki mambo mengi. Chama si namba, chama ni moyo, chama ni kutembea, chama ni kuleta watu pamoja. We believe in our governor, he's able to do that. Kuna changamoto ambayo watu wanasema opposition inaendelea kufanya nini? Kufu. If at all we don't get the right person to take lead of this party, then opposition will not be there, truth be told. So tunataka mtu ambaye atasimama na msimamo na kuleta watu pamoja. Kini kwa Kiluya, hata ukikufa hatafuti mtu kutoka nje kuridhi bibi yako. Lazima mtu anatoka kwa boma. Na tunavyojua anayestahili kurithi Ambecha Oparanya ni daktari Paul Nyongeso Otuoma. So sisi watu wa Busia, watu wa Bungoma, watu wa wapi, we are not just looking for a position. We are out to work for this party tirelessly with a lot of effort to ensure that we unite the party. Busia ndio bedroom yake, na atupatie hiyo kiti ya deputy party leader. Kwa sababu ule mtu ambaye anafanya anaweza chukua hiyo kiti vile mimi nimeona ni Dr. Paul Nyongeso Otuoma, na ni mtu ambaye anaweza unganisha hii nchi pamoja. Na tumeiona tu kwa hii dialogue na kwa broad-based government. Daktari Otuoma ameplay a very vital role kwa kuleta hawa watu wawili pamoja. Ukiangalia Western region yote, the neighboring sub counties wote wametusupport. Na Paul Otuoma ni mchapakazi. Umeona wakati dialogue inaanza ameenda right left center na mtuma leta kalamu, leta kitabu, panga chai, anakimbia hapa na pale kuhakikisha ya kwamba mambo ya dialogue yameenda sawa. Na wale watu ambao wanatashwishi kidogo kwamba kidogo hapa na pale panamshike kwamba maybe opposition imeenda weak. There is nothing like opposition kwenda weak. In fact sisi wana ODM tuko imara.